leo nimekuja kuzindua kikosi maalum cha askari wa GSU. Na kwa wale ambao wanafikiria maneno ambayo tulisema hapa ni ya mzaha, wajue ya kwamba tumeongeza idadi ya maofisa ambao tulikuwa tumeleta hapa. Tuko na askari wa kutosha wa GSU, RDU na vikundi vile vingine vyote ambao vinahitajika. Na hawa maofisa hawaja kuja hapa kufanya utalii, hawaja kuja hapa kuzurura na kuangalia hii dunia yetu ya Ngomeni na Mandogoi. Wako tuna shughuli moja, ile shughuli imewaleta hapa ni kutafutana na wakora na watu ambao walikuwa wametawala eneo hili na kuzorotesha usalama wetu, kuharibu, kuiba mali ya wengine na hata kuharibu mashamba ya watu wakilisha haya mashamba kwa lazima. Na kwa sababu wengine wako na ujeuri bado, wengine wanatishia maofisa wetu kwa sababu kuna bunduki moja mbili haramu. Wajaribu hiyo mchezo, tutawatengeneza kwa hiyo njia.